taa kwenye giza. Umenifanya na kupenda na sitaki kukupoteza. Don't cry for me, we've got this love so true. Tunapendezana siku zote me and you. Don't cry for me, my heart belongs to you. Machozi yangu ni wewe, mapenzi yetu ni kitu cha kweli. Mapenzi yangu na wewe yamekuwa kama taa kwenye giza. Aisee, vipi? Acha upumbavu eh? Mimi nachelewa kazini mpaka sasa hivi hujafika. Umefika wapi? Sikuoni, niko nje. Mimi sikuoni, niko nje. Nataka niwahi. Aisee, hebu fanya haraka aisee. Mr. Mr. Jaliwa. Vipi kaka? Tupo bwana, karibu. Safi. Vipi? Mbona hivi hai kama uko sawa, shida nini? Bwana, hawa madereva hawa, yani nimempigia simu toka saa 12 aniletee gari na wahi ofisini. Kuna mzigo ulikuwa umetoka jana, umefika bandarini. Naenda kuupokea. Sasa paka sasa hajafika. Alienda kuosha gari. Ndio. Sasa ndio maana siko sawa. Pole bwana ndugu yangu. Haina shida, karibu. Asante, lakini huu mguu ni wa kwako. Sawa kabisa. Maana nimekuja ndugu yangu na mimi nina kashida kidogo. Ndio. Jue kuna mzigo nilikuwa nimeuagiza. Sawa. Sasa nikawa nimepoteza visenti. Nikaona wewe ndugu yangu utanisaidia. Ilikuwa unahitaji kiasi gani? Ni kama shilingi 30,000 tu, ili nitakapofikisha ule mzigo nikiuzungusha basi ndairejesha. Sawa kabisa. Ndio. Sasa kwa sasa sina muda hata kidogo. Maana muda yenyewe umeshanitupa hapa, inabidi niwahi ofisini. Mimi naona vyema zaidi hako kama mzigo nitakuletea ofisini kwako. Basi haina shida ndugu yangu. Haina shida, nitakuletea ofisini kwako kwa sababu sasa hivi yani siko sawa kiufupi. Pole, lakini ndio changamoto zenyewe hizo. Bwana, madereva hawa bwana, dereva kisha kuzoea sana, inakuwa kama vile mtu na mdogo wake sasa. Lakini nimeacha mtu baki kule sasa, inabidi niwahi. Sawa. Basi usijali rafiki yangu. Kwa baki na madereva wako, lakini bwana, hao watu bwana, mtu akisha kuzoea sana inakuwa ni changamoto. Mtabadilisha dereva. Sawa, na asubuhi njema. Basi sawa rafiki. Sawa. Don't cry for me. Nilishajumuisha wetu utakuwa hivi. Don't cry for me. Nililia nikapona, nikawa sihisi tena maumivu. Angel. Yes, boss. Boss. Naam. Document za ule mzigo wa jana. Sawa. Nataka uzisaini. Sawa. Sababu na haraka sana. Basi haina shida. Lakini kitu kimoja na haraka nataka nikimbie. Kuna mzigo ulitumwa jana, ulifika jana bandarini. Ni wa wageni wapya kutoka Kahama. Kwa hiyo ule mzigo unatakiwa ufike asubuhi, lakini pia wateja wetu kutoka Kahama wanatakiwa wapokea asubuhi. Nadhani sio muda watanipigia simu, hata hivi tulishazungumza nao. Nadhani watafika. Naona tayari wameshapiga. Hello? Nadhani ndo nimesaini sasa hivi, lakini nadhani kwamba asubuhi sana mtapokea mzigo.
Hamna shaka bwana. Mimi nafanya kazi nzuri ili niwe na wateja wengi hata kama wa kutoka nje. Itakuwa ni vizuri zaidi. Nataka kampuni iwe kubwa. Iwe kubwa sana. Basi haina shida. Na waidi asubuhi saa 4 itakuwa kila kitu kimekamilika. Maana ndo nimesign sasa hivi. Sawa, haina shida. Haya. Latifa. Kaka, karibu. Asante sana. Naona unaangalia. Ndio. Nawe kumbe ndo mambo yako unapenda TV eti? Sasa kidogo kwanza. Hata mbona kaka anatoa sauti? Kuna jambo kidogo natamani tuongee mimi nawe. Ndio maana nimetoa sauti ili tusikilizane vizuri. Jambo gani tena hilo? Mimi naona leo niwe mwazi. Maana naweza nikajificha, mwisho wa siku vidonda vikatokeza. Kifo kitaniua nisipoongea ukweli. Latifa. Mimi ni misiri ya mgonjwa anahitaji dawa. Ni misiri ya mfamaji niliyotapatapa kwenye bahari. Moyo wangu unalipuka kama volkano. Sina mtu mwingine wa kumwambia hisia zangu zaidi yako kwa sasa. Nimejikuta tu nakupenda. Yaani sio macho yako, sio tembea yako, kila kitu kinanichanganya. Najua utanishangana ni ghafla nakwambia hivi, ila nimeshindwa kuvumilia. Kiukweli tu, kutoka ndani ya moyo wangu mimi nakupenda. Tena nakupenda sana. Niliwaza siku zote nikwambie maneno haya ili ilishindikana. Leo nimeona hapana. Kuliko nikachelewa, bora nikawahi kuliko nikakosa kabisa. Naomba upokee hisia zangu, naomba nikubalie. Nakupenda kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu. Natamani uwe marikio wa moyo wangu. Natamani uwe kila kitu kwenye maisha yangu. Hebu kaka subiri kwanza, usimalize kwanza maneno. Unajua nimeshindwa kukuelewa, yaani unaongea na kusata jibu la kukujibu. Najua ni ngumu kunielewa kwa sasa. Maana wewe ni sawa na abiria ambaye hujui unaelekea wapi. Lakini katika safari hii natamani nikukaribishe. Naomba ujumuike na mimi. Tulisukume hili jahazi la mapenzi. Nitakuwa mwenye bahati kama nitapendwa na wewe. Hapana kaka. Iko kitu hakiwezekani kwa ujumla. Yaani siwezi. Na ukumbuke na kuheshimu kama kaka yangu. Siwezi. Acha basi nikakuandalia kitu cha chakula. Hapana, sikiliza. Latifa, usiende please. Ongea basi kitu chochote. Acha tu nikakuandalia. Unasikia? Nilijua tu. Ndio maana sikutaka kusema. Nanyi mnaniangalia nini? Lozi? Yes, boss. Na kwema? Kwema, boss. Nimekuja toka asubuhi hapo ulikuwa haupo ofisini. Ulikuwa wapi? Samahani boss, nilikuwa nafuatilia mzigo leo naambia nifuatilie jana ule wa Singida. Nilikuwa nafuatilia ule mzigo wa Singida leo naambia nifuatilie jana. Sawa, ule wa Singida. Ndio. Vizuri, kwa hiyo umekamilisha ratiba zote? Ndio boss. Sawa, basi jitahidi leo jioni upokee mzigo huo, sawa? Sawa. Wale wateja wetu. Sawa.
basi ni vizuri, lakini pia kuwa makini sana. Sawa? Sitaki kazi uzembe. Fanya kazi ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua, sawa? Sawa. Unaweza kuendelea na shughuli zako. Mapenzi yangu na wewe yamekuwa. Fadhili. Mama. Si. Jana kwa nimesahau kabisa. Salama, kwema? Na karaka kidogo nilikuwa natoka. Nilikuwa na maongezi naye kidogo. Sawa. Niambie mamangu, nilikuwa na karaka kidogo. Sema hamna shida, niambie mama mzazi wangu. Kuhusu huyu binti huko ndani. Binti gani? Latifa. Huyu Latifa? Ndio. Fanyaje tena? Nimekaa naye kwa muda mfupi sana. Nimemwona binti mchapakazi, ni mpambanaji, pia ana nidhamu. Ndio. Kwa hiyo nilikuwa naomba umuoe au mkeo. Yeah. Mama unasema? Nilikuwa napenda umuoe awe mkwe wangu. Mama, kama sijakuelewa unachomaanisha, unamaanisha nini? Ndio mwanangu, ulichokisikia ni ukweli. Mimi napenda awe mkwe wangu huko ndani. Najua mtaendana. Mama. Ndio mwanangu. Kiukweli hili swala lilikuwa na mimi nataka kulifikisha kwako, ila nilikuwa nawaza nitalifikishaje. Nimewaza sana. Mimi tayari nimeshalichunguza na nimeshaiona hiyo. Kwa kuwa upele umekukuna wewe mama, acha na mimi unikune. Kiukweli hata mimi ile binti na mimi nampenda. Na kwa maneno leo niambia, mimi niko lazi kumuoa hata ile leo. Mama, yule binti mimi mwenyewe nampenda. Nampenda sana Latifa. Sana mama. Sema shida inakujaga wapi? Inaweza kawa kweli mimi nampenda, ila yeye sasa. Si unajua mamangu mapenzi hisia? Ndio mwanangu nimekuelewa. Sema ili swala ni nyeti na ni kubwa sana. Inabidi tukae kama familia. Mimi, wewe na mdogo wetu. Pia na Latifa akiwemo. Na wahi kidogo kwa sababu kuna kanani kidogo tunakumbuka jamaa yule. Ile ambayo nilikuwa nakwambia kwamba wote tuna apply masuala ya shuleni kule kuomba kazi. Nimeshakumbuka. Naona hapa nimechukua vitu baadhi. Nataka nielekee huko. Sawa, nakutakia kila la heri katika kazi zako. Sawa mama. Bye. Nikuletea zawadi gani? Au utajua mimi mwenyewe ninachopendaga mama. Shangazi. Unatoka? Natoka kidogo naenda kazini. Sawa. Dada, miogo hii hapo. Bajaji ishaleta. Kwa hiyo utangoe vizuri, uiandae uwe vizuri, sawa? Sasa natoka, mwenzo utamsaidia kazi. Hamna shangazi, atamalizia mwenyewe bwana. Malizia mwenyewe? Zingine umsaidie. Sasa hivi nakaribia kwenye kipindi cha mitihani. Kwa hiyo kazi atafanya tu mwenyewe, mimi bado nasoma. Tumsaidia kidogo. Hapana. Na wewe? Wapi? Sinakuuliza wapi? Kwa mwanangu nisamehe. Sikiliza mimi sio mpumbavu. Umenielewa? Shani, unaniomba pesa vizuri na kupatia pesa. Naenda kumtumia mamangu, kumbe unaenda kuonga wanawake zako, si ndivyo Shani? Kwa mwisho kueleza mimi sio mtu hivyo. Sio mtu hivyo wapi? Wakati nimemwona kabisa unampa huyo dada hela. Sasa jamaa Isami niangusha nimeokota nimempa. Sikiliza Shani. Shani umeshanivuruga. Sikiliza kwambie. Shani sikiliza. Mimi nakupa hela na unaenda kumgonga huyo wako, si ndivyo? Sikiliza nikwambie Shani, sikutaki ndani mwangu. Mwanamke wangu. Sikutaki ndani mwangu, sikiliza Shani kuelewa. Shani unanipatia nini? Kakaangu, mapenzi nakupa bure. Ndani kwangu nalala bure. Hapana. Chooni bure. Leo hii nakupa mimi pesa na unaenda kuonga mawala zako. Kama nielewa, nimeshakwambia mimi sio mtu hivyo. Mbona hivyo lakini? Sawa. Lakini nimekueleza kabisa kwamba wewe mwanamke, hiyo hela nimeiokota nikampa. Sasa mbona hivyo lakini? Au unanitafutia kabisa tu nikufuze hapa kwako? Sio kufukuza, nimekuona kwa macho yangu hivi. Bora ningekuwa nimeondoka kwa macho yangu. Unampa yule dada hela alafu leo unaniambia namna gani? Sikiliza Shani, sikutaki kwangu. Sikutaki kwangu. Toka ndani mwangu, mimi sikutaki. Sema. Mimi sio mkweli kama nilivyokueleza, naomba unisamehe mke wangu. Msamaha wako sikutaki. Hapana. Wewe sikiliza. Kule. Kwenda huko. Sikutaki kwangu. Sikiliza. Sikilizeni na nyie.
Sitaki huyo apite. Umeona nitoeni mabegi ya top kwangu. Shangazi. Nyie ni kalagosi nyie. Nyie ndio mmesababisha nyie. Na nyie. Hilo imefukuzwa. Toka. Nakulisha bure, choni kwangu bure. Nilipokupenda nilisahau dunia, nilijenga kesho kwa pumzi zako, lakini kesho ilikuja na kimya, na kimya hicho kikawa maumivu yangu. Nikitamani usingizi, lakini moyo haukulala, uliendelea kuniuliza kwani. Don't cry for me, nilishajua mwisho wetu utakuwa hivi. Don't cry for me, nikapona nikawa sihisi tena maumivu. Don't cry for me. Don't cry for me, machozi hayafuti damu ya moyo. Kila jeraha limekuwa somo. Nilipokupoteza nilimpata Mungu na nilipoomba. Don't cry for me, machozi hayafuti damu ya moyo. Kila jeraha limekuwa somo. Sokoni. Sokoni? Sasa siku hizo umeacha kufanya usafi, si ndio? Nafanyaje? Umefanya wapi? Ndani. Una uhakika? Mbona mazingira nje ufanye usafi? Angalia. Uchafu kabisa unaona, afu unaangalia tu. Umeacha kuzingatia usafi, si ndio? Unakula mshahara wa bure. Hebu chukua uchafu ukatupe huko. Lakini na zile kuni kule zitoke hapo. Zamisha upande wa pili. Umeelewa zuri? Dakika 5. Changamka. Na ukitoka huko juu niandalie chakula huko. Ndio nichombekezee sasa kwa shangazi eti bado anisaidii kazi. Ndio uone. Hapa sikusemi hapa. Alisema hivi. Sasa vipi kuhusiana na ile swala langu? Swala la kwama. Sasa
hatuwezi kuhama tena. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtoto kwa tunaishi naye kaondoka. Kashatimbiwa na shangazi. Haina haja ya kuondoka tena. Kwa tutaendelea kukaa hapa hapa. Najua bwana naye dada unasumbua sasa. Sizingui. Yaani mtu alikuwa anatubana sasa hivi hayupo. Sasa hivi tunaishi watu watatu. Sasa tunaishi watu wanne. Kwa hiyo ina haja ya kuondoka. Unajua nini? Siku zote ukienda sokoni ukinunua pilipili kwa lengo la kwenda kuunga kwenye mboga, hata kama ikifika wengine watasema hawatumii, ukiweka lazima baadaye utaitumia. Hapana bana. Hatuwezi kuondoka. Hamna. Unajua nini? Kama ilitokea shangazi akamleta mtu hapa nyumbani, kukawa na changamoto nyingi. Kuna changamoto ya mimi kukosa mahitaji ya umuhimu ya shule. Mfano ada kwa wakati. Na ndio maana kipindi hicho nikakushauri kwamba utafute mwanaume mwenye hela, ambapo hata tukienda kuishi huko basi mimi nitapata mahitaji ya shuleni, au wewe upendi ni faulu. Na bado sio hivyo tu, mimi nimechoka na kazi za hapa nyumbani, kwa sababu muda mwingi nakuwa naagizo tu kazi ambazo kifupi zinanyima uhuru wa kusoma. Kwa huyu ambaye ameondoka isiwe chanzo eti tuendelee kubaki nyumbani, wakati mimi nakwambia kabisa kwamba ndio kwa tuondoke. Kwa sababu unanishauri. Sasa ufanyie mchakato hilo swala ambalo tulizungumza. Na kuondoka. Basi sawa. Nilikuwa najua mapenzi ni ndoto. Wewe Latifa. Latifa. Acha. Nimesema acha. Eti, unafanya nini Latifa? Unaanzaje kufanya kazi ngumu kiasi hiki? Nimeona nifanye mwenyewe. Ufanye mwenyewe? Ndio. Unaanzaje kula kwa jasho ingali hata vitabu vya dini vimeandika mtazamo kwa uchungu? Nani amekupa hii kazi? Mama? Hapana. Pasam? Hapana, sio Pasam. Ni Pasam we? We Pasam? Pasam? We Pasam we? Naam kaka. Njoo hapa. Wewe Bakuli, mbona umeacha kupanga hizo? Wewe ndio umempa kazi hii Latifa? Kwani kuna nini kaka? Kuna nini? Nakuuliza, naona niuliza. Nakuuliza hivi, wewe ndio umempa kazi hii Latifa? Ndio. Niliona ana kazi, nikaona sio mbaya kama atapanga hapo. Wakati anapanga, wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Mtafanyaje kazi ingali mfanyakazi yupo amekaa? Kwa hiyo mimi nifanye kazi, haka mwanangu kabaki amekaa, si ndio? Nini? Shut up. Tena funga mdomo wako. Kaka. Hamna cha kaka, nimesema funga mdomo wako. Iwe mwanzo na mwisho. Nimesema hivi, iwe mwanzo na mwisho kumpa Latifa kazi kama hii. Tumeelewana? Full stop. Latifa. Njoo. Twende. Ananipokea. Kwa hiyo, huyo mwanamke ni muhimu sana kuliko mimi ndugu yako, si ndio? Ni muhimu kuliko mimi? Au mnaoneana huruma Au ushaanza kumpenda? Unampenda Sawa. Sasa ngoja tuone. Kati ya damu na maji, kipi kizito? Twende. Mapenzi yangu na wewe yamekuwa kama taa kwenye giza. Umenifanya na kupenda na sitaki kukupoteza. Don't cry for me, we've got this love so true. Tunapendezana siku zote me and you. Don't cry for me, my heart belongs